Egati yabale mibeke merigie chae ase factory ya Nyankoba nigoba orokirio mugokobo na kwenele ngambia mono asoko beko mokia mono asoko wae chae ngia iyo yabairira konyole bonus ngia iyo mwako yo ukwana ase chinse mojiricha Masaba North nigoba nyalikoba baku ireneli yaba director babo aneno mo director we factory yu Thaddeus Mangenya asoko eneki abuna banyolire bonus ngia wetani mwako ulioeta asiba musavira agenderere kukorumukia na kuchakonyo ole bonus ye nyinge asu mwaka ulibosio ukwana asichinse mecho chia Masaba North omo director Thaddeus Mangenya nikoba igo akwanire obijabu gutware municipality ya Keroka eyo yakiniwa bwanguiga sakire serikali ya kaunti ya Nyamira ngambia mono asu kunyoro mchoyo. Kwa majina mimi naitwa Thaddeus Mose Mangenya. Mimi ndio director ya majani chai hapa Nyankoba and former board member KTDA. I want to thank the farmers from Nyankoba for being the best in the last year's bonus. I hope mmepata bonus. Hiyo ni mzuri na mulifanya bidii so that we are in that position. And I encourage you mwaka huu tukasane, tushirikiane ili tuweze kurealize hiyo bonus ambayo tumepata kwa kiwanda chetu cha Nyankoba. Alafu nashukuru serikali kwa sababu ilitupatia subsidy ya fertilizer na serikali, the government, please thank you very much for assisting the Kenyan tea farmer for that subsidy and continue supporting the farmer. That is where there is wealth, farming there is wealth. Nasikia vijana wa Gen Z wanasema hakuna kazi. There is a lot of work in the farm. And you have realized that from the bonus and also the other agricultural produce which we have. So tukiingia kwa shamba, tuwe na uongozi mzuri, tutapata pesa na kazi iko. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana na tusupport serikali yetu ya county na ya ile ya mzee. Na nataka kushukuru governor wetu kwa kutupatia municipality hiyo ya Keroka. Hiyo ndio itasaidia watu wetu. Na tukiwa na hiyo municipality, watu mchenge manyumba, ma hostels, ili watu wetu waweze kufaidika.